Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo nakwenda kureview beat ya Nyashinski, nyimbo inaitwa Glory. Katika video hii nitabase sana kwenye sound design ambapo nitatumia sylenth sana, lakini mbinu nitakazozitumia unaweza kutumia kwenye plugin yoyote ile ambayo unavutiwa nayo kuitumia. So kabla sijaendelea nikukumbusha wewe ambaye umesahau kusubscribe, basi bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni au bonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa nimeupload video mpya. So cha kwanza kabisa ukifanya nitaanza kupiga kodi. Kwa hiyo hii ndio kodi yetu tuliyoipiga. Nitakachokifanya hapa nitakuja paste kwenye hii hapa sylenth 1. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaicopy, nitakuja kuipaste kwenye sylenth 1. Baada ya hapo nitaimute FL key. Hebu tuisikilize tuone. Kwa hiyo hii ni preset ya kwenye sylenth 1 ambayo huwa ukifungua tu hii preset huwa inakuja. So nitakachokifanya nita initiate hii hapa ili niweze kutengeneza sound from the scratch. Kwa hiyo nitakuja na clear initiate hapa. Hii ni vision ya sylenth 1 ambayo iko updated kidogo, ni 3 kama sikosei ni 3.1. Lakini pia kuna vision 2 ambayo inaonekana ni tofauti kidogo na hii hapa. Maneno ni yale yale na muonekano ni ule ule, isipokuwa kuna utofauti mdogo sana ambao upo hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya ndio hicho initiate, lakini kama unatumia vision ya zamani utaona neno initiate litakuwepo hapa, initiate preset. Kwa hiyo sound iliyokuja ni hii hapa. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa katika hizi signs, kitu cha kwanza kabisa ambacho ni cha muhimu zaidi ni oscillator. Oscillator ni sehemu ya signs ambayo huwa inatumika kugenerate sound mbalimbali kwa kutumia wave. Kwa mfano kama hapo unaona kuna wave hizi hapa. Kwa hizi ni wave ambazo unaweza kuzitumia kugenerate sound yoyote ile unayoitaka wewe. Lakini kabla sijafika kwenye kugenerate sound huku kwenye oscillator, cha kwanza kabisa nitakuja hapa kwenye polyphony. Polyphony ni kama idadi ya sauti unazozitaka kwenye hiyo hapo sound yako unayo design. Kwa mimi nitaselect hapa mpaka namba 8. Kwa hiyo baada ya kuchagua idadi ya sauti ninazozitaka, baadaye ndio nitakuja hapa kwenye waves, nitachagua hii hapa triso. So baada ya kuchagua hiyo wave, nitachagua voices za hii wave peke yake. Utofauti wa hii hapa polyphony na hii hapa ni kwamba hii hapa ni global, yani ya zote hizi. Lakini hii hapa ni kwenye wave peke yake. Yani hii wave moja uliyoichagua unataka isaundi, yani iwe na saundi kama ngapi au idadi ya sauti ngapi. Kwa nitakuja hapa nitaselect mpaka namba 4. Nataka saundi kama 4 hivi. Kwa ukiplay utaona nasikika hivi. Lakini pia kingine ambacho nitakuja kukifanya pia nitakuja hapa kwenye hii hapa wave ya pili, nitachagua kama hiyo triso nayo. Hapa pia nitaweka saundi 2. Tukiweka saundi 2 itasikika hivi. Kwa hiyo unaona tayari imeongezeka sauti. Nitakachokifanya hapa kidogo nita increase detune kwa sababu sitaki zilie direct moja kwa moja hapa. Nitaenda kuidetune kidogo hii tuone. Nafikiri kwa hapo mimi na sound vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine nitakuja kwenye hii hapa octave moja, nitaisogeza octave moja kidogo. Octave moja ni sawa sawa na noti 12. Kwa hiyo nitakuja ndaishusha tena, ndaishusha kama noti 5 nyuma. Lengo langu nipate 7 semitone kutoka kwenye hii hapa noti moja. Kwa hiyo nikishusha 5 utaona sound hivi. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Baada ya hapo ninachokifanya kingine naweza nikaipunguza sauti hii hapa. Nimeona niweke octave kama 2 hivi iwe 24, ukitoa na 5 unapata 19 ambao ni sawa sawa na nani. Kwa
Kwa hiyo ndio saundi ambayo nilikuwa naitaka. Lakini kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kwenye hii hapa filter. Kwa nitakachokuja kufanya hapa, nitakuja hapa nitachagua low pass. Lakini kwenye ile silence ya zamani unaweza ka select hapo ukashusha au ukazungusha hapa mpaka ukaja ukapata hii hapa. Kwa nitakachokuja kufanya, nitakuja kushusha hii hapa cut off. Kwa utapata hii sound kama hii. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja increase hii hapa resonance. Na cha mwisho hapa nitakuja kuongeza kiasi cha drive. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakifanya, lakini kingine nitakuja kuclick hapa warm drive. Kingine ambacho nitakifanya hapa ni kwenye hii hapa. Sasa hii cut off hii hapa na hapa, utofauti wake ni kwamba hii hapa ina deal na part A na part B. Yaani zote ukibonyeza hii cut off maana yake ni kwamba ita affect part A na part B zote kwa ujumla. Lakini hii hapa unaweza kuchagua. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya hii hapa, nitakata mpaka mita fulani hivi hapa. Lakini pia nitakuja hapa kwenye hii resonance pia nita increase kidogo sana. Kwa mpaka hapo nafikiri kwangu iko power. Lakini ukiona sound yako ina sound dark kidogo, unaweza ka increase brightness kidogo hapa. Lakini kwa sasa hivi naiacha hapa. Nitakuja hapa kwenye hii modulation envelope, nitashusha mpaka hii hapa sustain. Lakini baada ya hapo nita select cut off part A na part B. Alafu nita increase kiasi ambacho nataka kiwe cut off, baadaye nitaipandisha attack mpaka juu. Utaona sound itakayotokea ni hii hapa. Kwa hiyo ndio sound basic ambayo nilikuwa naitaka. Lakini kingine ambacho unaweza kufanya hapa, unaweza kaongeza EQ. EQ unaweza kaitumia ku shape sound. Let's say tupunguze kiasi cha bass. Kwa utakuja hapa, utachagua bass frequency unataka kuipunguza. Kuna vitu vingi sana unavyoweza kuvifanya hapa. Lengo langu mimi ni kuonesha sehemu ya kuanzia unapotaka ku design sound yoyote ile. Kingine ambacho naweza nikifanya hapa ni reverb. So baada ya kudesign hiyo, baadaye nitakuja kudesign bass. Nabonyeza clone hapa. Baadaye nitakuja kuinitiate preset. Nitakuja hapa kwenye preset nitabonyeza initiate. Kwa nitapata sound ile ile basic ambayo nilikuwa nimeipata mwanzo. Kwa baadaye nitakuja hapa nitapiga bass noti ya kwanza hapa. So baada ya kupata sound kama hiyo, nitakuja kwenye silence 1. Cha kwanza kabisa nitashusha polyphony mpaka namba 1 kwa sababu bass yangu nimeipiga noti moja peke yake. Kwa baadaye nitakuja kushusha octave 2, kwa itasikika hivi. Kwa baada hapo kingine nitakuja nitachagua wave ambayo ni hapa ni quarter post. Baadaye nitabonyeza retrigger, baadaye nitapandisha voice mpaka namba 8. Nitabonyeza detune speed mpaka mita fulani hivi hapa. Kwa baada ya hapo nitabonyeza cut off baadaye. Kwa baada ya hapo nitaboost sound kwa kudrive. Hebu tu mute hii tuisikie vizuri bass. Lakini pia kingine unachoweza kufanya hapa kabla hujaendelea na vingine, unaweza kubonyeza drive distortion hii. Unaweza kubonyeza ukachagua aina ya distortion unayoitaka. Unachagua dry and wet. Kwa mfano hapa nikichagua mita fulani mpaka hapa. Kwangu mimi naona hapo iko fresh. Baadaye nitakuja kufanya cut off nyingine hapa. Tukichanganya na hii. Sasa ukisikiza bezi utagundua ka attack mwanzoni haina kabisa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa pia
ili ni add attack mwanzoni kwenye base, nitaenda kwenye pitch A and B. Baadaye nitabonyeza decay kidogo sana. Sasa hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Ukishusha tena, so lengo langu nipate sound ya hivyo. Hebu tuichanganye na hii tuone. Vovote vile unavyoweza kufanya, lakini kulingana na muda mimi naishi tuishie hapa. So kingine ambacho unaweza kukifanya hapa sasa ni unaweza kupiga drums. Kwa nitakuja hapa, nitapiga drums zangu ambapo ndio hapa. So kwenye hiki sita complicate sana. Nitakachokifanya nitakuja hapa. Kwa nita click hapa, nitaanza kick yangu ya kwanza italia hapa. So baada ya hapo nitaicut hii hapa, nitaitengenezea track yake nyingine ili niweze kuipiga kwa uhuru zaidi. Nitaipaste, baadaye nitakuja kuiduplicate mara mbili. Lengo la kufanya hivi nitabadilisha huko mwishoni. So key itakuwa ina mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza ni wa taratibu na mzunguko wa pili huu umechanganyikana kidogo. So baada ya hapo nitakuja kupiga snare. Kwa hiyo snare itakuwa inalia kila baada ya hapo. Kwa hiyo nitakuja kuipaste na huko. Nitakuja kuicopy na hapa, nitakuja kuipaste hapa, nitakuja kuipaste na hapa. Nafikiri kama utakuwa unafuatilia video zangu utagundua huwa napenda sana kulea vitu kama snare. Kwa hiyo mpaka hapo nimelea snare 3. So tuisikilize. So baada ya hapo nitakuja mita fulani hivi, nitakuja kuicopy hii hapa. Hebu tuipige hi-hat. Hi-hat zitakazokuwa zinaenda sihitaji ziwe complicated sana. Kwa nitakachokifanya nakuja kuiduplicate mpaka hapa. So baada ya hapo kingine ambacho nitakifanya ni kupiga ile 808. Wengine wanaita 808. Nitakuja hapa nimetumia sana contact. Nimetumia sana contact ambao kama unavyoona ndio hii hapa inaitwa Sub-Zero 808. So nitakuja hapa. Baada ya hapo nitaselect ile eneo ambalo nataka base yangu ilie.
So baada ya hapo nitakuja kuiduplicate mpaka hapa. So kwa mpangilio wote manake inatakiwa ianze hivi. So na imani tutakuwa umepata idea. Kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine, lakini nikushukuru wewe ambaye bado unaendelea kunisupport kwa namna moja au namna nyingine, lakini nikukumbushe pia wewe ambaye umesahau kubonyeza kialama cha kusubscribe hapo pembeni, bonyeza alama ya kusubscribe ili kunipa support ya kuendelea kufanya video zingine nyingi kama hizi. Lakini kingine pia nimekuwekea link kwenye description hapo. Click itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.